ndugu zangu wa Kenya. Na waomba kwa moyo mkunjufu tukubali kwamba sisi ni watoto wa mama moja. Mama yetu jina lake Kenya, na tuudumishe upendo, amani, tuwache ukabila. Ebu mfano ndugu zetu wanajeshi, almaarufu Kenya Defense Forces, wapo katika mipaka yetu kuhakikisha kwamba tuko salama. Wengine wamejitolea hadi katika taifa jirani Somalia. Pale wapo makabila mbalimbali katika jeshi letu, lakini wanahakikisha kwamba Mkenya wa kawaida amelindwa. Hadui hawezi kutoka nje na kuweza kuvamia taifa. Turudi katika tasnia ya michezo. Tuangazie riadha. Wakati wanariadha wetu wanakimbia katika mataifa mbalimbali kwenye mashindano mbalimbali, kwa mfano Olimpiki, tunashabikia Wakenya wetu. Ukiona Mkenya Cherotich, Chepkoroi, Kipkorir, Eliud Kipchoge anapokuwa mbele pale, roho inadunda, unataka afike utepeni, unasema Mkenya Eliud Kipchoge kimbia. Rai lioje akishinda nishani ya dhahabu. Pale hakuna ukabila. Anapocheza vema Michael Ogada Olunga, Victor Mugu Biwanyama, hautaki kutambua kwamba huyu yupo katika kabila lipi. Ebu tuangalie katika shule zetu mbalimbali, vyo vikuu, waadhiri na vile vile walimu, walimu wakuu na kila anaifundisha. Tunapokwenda skulini, hatutaki kujua kwamba kabila gani ambaye ndiye mwalimu, yani mwalimu anatoka jamii gani. Ebu tuangalie katika njia zetu usafiri. Unaposafiri majini, angani au barabarani, unapopanda gari, hujawahi kwenda pale kuuliza kwamba dereva ni kabila gani. Unasafiri vizuri, anapokufikisha namwambia dereva, kwa kweli nimeshukuru, natoka Kisumu hadi Nairobi nimefika vizuri, natoka Mombasa hadi kule Busia nimefika vizuri, nashukuru. Katika hospitali zetu, wanaototibu huja kwenda pale kuuliza kwamba daktari, wewe ni Mkisi, wewe ni Mkalenjin, wewe ni Mpokomo. Anakutibu vizuri unamwambia daktari, asante Mwenyezi Mungu akubariki. Hakuna masala ya ukabila. Unapokwenda pale hotelini, unakula vizuri, unaagiza chakula, utikujua kwamba mpishi nani. Unamaliza kula vizuri unamwambia nimeshukuru. Tunapokwenda kanisani, tunawachuka bila mbali, hatutaki kujua kwamba mhubiri pale nani. Unasema Mungu wetu ni moja, mwanake Yesu Kristo ni moja, na mambo yanakuwa shwari. Na hata hivyo pia katika ndoa zetu, tunaoa kutoka katika jamii mbali mbali. Hatujawahi kubagua kwamba mke wangu ni Mkikuyu, mke wangu ni Mkamba, mme wangu ni Mgiriama. Lakini je, inapofika wakati wa siasa, mbona tunaweka ukabila? Mbona unataka kumuua mwenzako ambaye unaishi naye pale mtaani kwa sababu mtu wa jamii yake anagombea kiti cha urais? Unamchinja kama kuku bila kutambua kwamba mtoto wake na mtoto wako wanacheza pamoja. Mkenya mzalendo, ndugu yangu, damu nyeusi, tushikane mikono, tuache ukabila, tupendane kama watoto wa mtu mmoja. Mungu wetu ni mmoja, sisi ni Kenya moja. Tuweze kujua kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sauti ya Tembo, Balozi Florence Oluoch Nduko.